Welcome back and thank you for staying with us. Even as Kenya launched the 16-day campaign against gender-based violence, a middle-aged man fatally assaulted his wife with a machete in Busia Township, Busia County. Witnesses stated that the young couple reportedly returned from a night of drinking before a quarrel broke out in the early hours, resulting in the woman's death. Let's join our reporter, Emmanuel Juma. Pata kama huyo mwanamke tayari ameshalala hapo na kulingana venye ameuliwa ni kama ameuliwa na kisu ama kitu kama panga. Ukiwa umeelewa hauwezi kuwa umejijua. Unakuwa umeelewa anaweza kupiga panga, anaweza kupiga chini, anaweza kupiga nacho. Serikali mtende haki. Hatujafurahia uwezi uwa mwenzako kama mnyama hivyo. Tumehuzunika watu wa hii area na tunafeel vibaya. Kwa serikali pia nayo kaweza kuingilia ili kaweza kupiga hiyo marufuku ya chanaa juu mtu akipiga hiyo chanaa chenye anaweza fanya chochote ambacho chenye iko kwa akili yake.